huko ndani tunataka kuleta mabati hapa, sisi tunataka tu jitia tununulie mbao. Hii nyumba hatutarudi hapa tena Desemba. Wake zetu wametuuliza maswali, watoto wetu wametuuliza maswali. Tukitoka hapa tukirudi nyumbani tuna shida ya kujibu. Amen. Wacha hii nyumba tujenge, hata tufanye roofing tu. Maana kama ndani hatuna tengeneza, tufanye tu roofing. Haleluya. Haleluya. Pastor, ninaongea mbaya nikisema nipee mabati. Hujaongea vibaya. So utanipea mabati? Nitakupea mabati. Pigia Yesu makofi. Tafutie mimi rafiki mwingine na mwingine. Na si rafiki wa siasa. Rafiki wa siasa wachana naye? Naye. Rafiki wa siasa wachana naye? Naye. Rafiki wa kusema nitapeana na ninapeana na inakuja inafanya kazi. Ule rafiki wa siasa leo wachana naye. Mungu hapo, Mungu awabariki. Nataka nisome kitabu kimoja mimi nimalize ibada ya leo. Naomba ruhusa nikae. Weka. Baba weka. Baba kata. Nisome tu uchokozi kama ungeninyima mpate. Yaani kwa nataka kupeana wewe ni pasta wa nyumbani na mwingine yeyote muoroni na nani, mtu tu anipatie mabati moja. Ili sasa anaposimama na mbao mimi niko na mabati. Mariko 10 mstari wa 46 kuendelea pale chini. Nataka nichukue tu dakika yangu 5 ama 3 ni nitakuwa nimemaliza. Sababu ni ujumbe umekuwa ukisoma kila siku. Wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Fatimayo yule muombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia, na aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi Yesu unirehemu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Nataka leo mimi na wewe tuangalie ujumbe wa Fatimayo, mwana wa Timayo, ambayo aliishi katika kijiji na mji wa Yeriko. Watu walimuona Fatimayo, mwana wa Timayo, na Fatimayo si jina lake, kwa sababu alikuwa ni kipofu. Jina la Kiyahudi wakampa Fatimayo. Bwana Yesu asifiwe. Watu walipopita Yeriko, walipopita ile njia, walijua kuna Fatimayo, yule mtoto wa Timayo, na kazi yake ni kuombaomba, anakaa kando ya barabara. Haleluya. Lakini imani moja iliyokuwa ndani ya Fatimayo ni ya kwamba alisikia habari za Yesu, na aliposikia Yesu anaponya, aliposikia Yesu anainua, aliposikia Yesu anapita, aliposikia Yesu wa Nazareti anapita, neno moja Fatimayo, mwana wa Timayo, alifanya ni kupaza sauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunasema na bishop anatuhubiria kuhusu Fatimayo, mwana wa Timayo. Yeye alikuwa ni kipofu na sisi tuko na macho. Ni wapi ambapo anataka sisi tukue vipofu tena? Ama anahitaji nini? Haleluya. Shetani ametufanya tumekuwa vipofu. Kuna mambo mazuri ambayo Mungu ametufanyia nasi tumekuwa vipofu, hatuyaoni. Haleluya. Ni nini naweza kufanya tuone mambo haya? Ni kusikia habari za Yesu. Ni nini naweza kujua tujue ya kwamba Mungu anatenda? Ni kusikia habari za Yesu. Kwa sababu Fatimayo aliposikia habari za Yesu alipaza sauti, na alipopaza sauti alinyamazishwa. Kuna wale ambao wanatamani kukunyamazisha usifanye kazi ya Mungu ili usibarikiwe. Amen. Amen. Na si anasema kweli? Halo. Halo. Fatimayo, mwana wa Timayo, alijua yeye ni kipofu, na akajua Yesu atamuona, na hata onekana ndani ya watu, na hata kukubalika mbele za Yesu. Alisema, Yesu, Yesu, Yesu ni rehemu. Watu wakamnyamazisha. Kuna wale ambao wanakunyamazisha leo, usije kanisani, kwa sababu wamejua nyumbani mwa Bwana kuna baraka. Kuna wale ambao wanakunyamazisha leo, usimame.